Welcome back. It's now clear that Fred Matiang'i will be in ballot in 2027. Na atakuwa anapigania kiti ya kuwa president wa Kenya. Wow. This is great news to Kenyans, especially Gen Z. According to what Nation has revealed, ni kwamba Matiang'i ameweka machinery yake tayari na ni machinery na ambayo itakuwa inamsaidia kusambaza ama kupiga campaign pole pole till the year 2027. Remember, he has to lay down machinery first, waanze kumpigia campaign chini ya maji, ndio tukifika 2025, 2026, Matiang'i mwenyewe aweze kujitokeza na kutangaza msimamo wake. Kwenda pale kwa mitandao, after Nation revealed this, watu wamecomment sana, and most people are very happy. Most people ukiangalia pale wanasema ya kwa nakuwa, they will vote for Matiang'i, and they now have a reason to vote. Remember, kulingana na vile inchi ya Kenya iko, vile maandamano ya Gen Z iko, watu walikuwa najiuliza, President William Samoei Arap Ruto is there, hatumtaki, watu wengi, or almost every Kenyan, hataki uongozi wa President William Samoei Arap Ruto because of overtaxation, wizi wa pesa, his government, na wale watu ambao wameka pale, wamekuwa involved na wizi wa pesa, wizi wa mali ya umma, overtaxation, maisha kuwa ngumu, hakuna kazi, poverty level imeenda juu. Watu walikuwa najiuliza, yes, we don't want William Samoei Arap Ruto on the president of Kenya. Who next? Who will we vote for? Remember, Raila Amolo Odinga is no solution to Kenyans. And most Kenyans were asking themselves, now, who will come and who will we vote for? But ukiangalia pale mbeleni, maandamano ya Gen Z wakati ilianza, Gen Z walikuwa wameanza kuitisha Fred Matiang'i. Walikuwa nasema, we want you, Fred Matiang'i, ukuje usimame 2027 for presidency. Remember, why do people want Matiang'i to kusimama kuwa president wa Kenya? Number one, ukiangalia zile ministries zote ambazo Fred Matiang'i alipewa, alikuja na akanyosha vizuri sana. Ministry of Education, you remember, Matiang'i alinyosha vizuri sana. And he was one of the best performing CS during the regime of Uhuru Muigai Kenyatta. Before, Matiang'i is the one mwenye aliweza kututoa from analog to digital TV. Remember? It's the Matiang'i who did that. And he said, it will happen, and it happened. When he came to the Interior Ministry, he did it very well. And remember, all ministries na ambazo Fred Matiang'i aliweza kupewa, hakuna ministry hata moja ilipatikana na corruption akiwa. He did his work very nice. The big question is, ni nani aliweza kuambia Fred Matiang'i, this is the time, Kenyans need you? Who advised Matiang'i akuje na asimame kiti ya president 2024? Is it Uhuru Muigai Kenyatta? Of course, he might be the one. Kwa nini? Uhuru anaangalia siasa za Kenya. He has been in politics for quite some time. Ameona wa Kenya, especially the young generations, wanamuhitaji. They believe in him. And now, anaangalia anaona, on the other hand, hawataki William Samoei Arap Ruto and the president of Kenya. On the other hand, Raila Amolo Odinga ashajikoroga.
because alikuja akaingia kwa government kinyume na vile watu walikuwa wanataka. So the person who advised Matiang'i has advised him well. Of course, he might be Uhuru Muigai Kenyatta and the former president. What will happen in 2027? What if Matiang'i atasimama kiti ya presidency? Who will he pick as deputy president? Will it matter? Definitely, it will not matter. Whoever person he will pick, it won't matter. Reason, people want a good presidency or a good president. They want presidency. Yani president mwenye atawekwa pale, awe president na ambaye hata kuwa na corruption, mwenye ataleta maendeleo kwa Kenya, mwenye atakuwa na danganya wa Kenya, na mwenye atakuwa ama atatengeneza job opportunities, na mwenye atafanyia wa Kenya kazi. So, Matiang'i has proved to Kenyans through zile ministries na ambazo aliweza kupewa. So, akisimama kama president, people will not mind who deputy president is. What if Raila aone ni mzee, akuja aseme Matiang'i tosha in 2027? That will be landslide. That will be landslide. Na Matiang'i atashinda na landslide. Because as we speak now, sio siasa za ukabila. Sio siasa za ati huyu ni wetu, huyu si wetu. As we speak, the nation have changed. Siasa zimechange. People want a person who will work for them. A person who will make Kenya move forward. It's not all about tribal politics. It's about a president who will make Kenya move forward. And we are happy, and we hope things will be the same. And we hope that Matiang'i hata kuja ama hata legeza kamba na ataendelea kusimama hiyo kiti ya upresident. But for William Samoei Arap Ruto and the president of Kenya, I know it's high time. Na amejua. Of course, watu ambaye wanafanya kazi ama watu ambao wanafanya vitu za kuchunguza mambo, washamwambia Matiang'i atakuwa kwa ballot. So within 3 years, lazima afanye kazi. Within these 3 years, lazima akuje, ajaribu kuonyesha watu, enyewe, mimi si mbaya vile mnafikiria. But will it happen? Itafanyika. This is EA Trending News. What's your take on this? Thank you. God bless you.